Yani hujui nimelala vipi, nimeamka vipi, unanivutavuta tu. Kwani sikuoni? Sitaki kupangiwa event tena bila ya idhini yangu. Lakini tulikuambia na ukapitisha. Kwa kulazimishwa. Ndo wende uniache huko matani kwa ajili ya alfa yako. Hujasikia kwa nimesema it's you and I peke yake? Kamila. Yes. Ile dawa niliyomtilia imefanya kazi. Shh. Kwani lazima uitaje? Samahani kwa yalotokea. Wajua hali yangu. And we have sympathized with you enough. As long as I'm in this company, hakuna mtu yoyote anaweza kufanya mfuto kazi. Unasikia? Consider it done. Kani tunuku kwa tabia mwe.